Rashid Prapanda. Jadi mengcheza mpira mrefu. Yakinya Mbeku, cheza Makame. Muda Afri yang Idris Islam. Yang gemit. Pilih Max Zengeni Mili. Singida Big Stars. Ya Bruno Gomez Sifuri. Anaondosha kwa kipa. Ibrahim Rashid Parapanga. Francis Kazadi juza nane ambaye ametoka kuchukua nafasi mabadiliko yao ni Deus Kaseke na Francis Kazadi ambao wameingia kiingia mshambuliaji ambaye anaweza kwenda kupita kwenye channels za watengeneza pesa kupata na kurejesha kwenye mchezo kwenda kwa kupika bao kwa kucheza wa pili Kaseke na Kagoma wacha Hafiz kwa sasa. Hafiz ameingia ndani, Hafiz Konkoni Parapanda. Line 2. Kwa mkini na kufuatilia matukio kwa urahisi. Makame sasa. Anamchezea golikipa pale pale. Makame. Singira anacheza kwao. Yanga wana pace. Nafasi nyingine Stefano! Asisiki! Kwa kupata majeraha sasa yuko uwanjani waje kuone dakika zilizosalia mambo yatakuwaje hapa katika dimba la Benjamin Mkapa akienda nje Hafiz Konkon basi na shaka pia kimtafuta Max wow yao yaweka cross ndani blow zimepiga sweet pass sweet moja matata kweli kweli bado ni hatari katika nafasi nyingine cheza goalkeeper Ibrahim Rashid Parapanda. Mamnyeto. Yao. Ibrahim Rashid. Pieme Karno. Wanacheza kwa usingida. Yanga sasa. Naanza ukabia juu huko huko. Counter pressing. Kwa mzizi ndani. Golikipa anaondosha Ibrahim Rashid. Mbia Rusheni wanaitati. Kibila kufuatiri ya mchezo huko. Karibu zaidi. Akiwa ni mgeni rasmi. Alipata mwaliko maalum kutoka kwa wananchi. Kuja kushuhudia burudani hii. Ambayo wanaitoa dhidi ya Singida Big Stars. Shua anapindua. Maxim pia. Mzize. Mzize. Kama samaki kwenye kikaango kisha kaondoka nayo mpira. Yusuf Kagoma alikuwa kwenye matepe. Ibrahim Makame wanacheza wao Kazadi Shua boy Salma Abubakar, pasi yake inakuwa ni mbovu. Wanaondosha, zimesalia sekunde katika dakika nne. Mamnyeto, Mamnyeto cheza maridadi, watu wanaitika. Sikuzu makudu wela, wanaambia twende, anaitika. Ya, njia. Sikuzu weka kwa osi, nani cheza kwa kipa.